Yeah, sasa hii miti Ebo, moja wa vijana wetu hapa shambani anasema kwamba hii miti haijafikia hata miaka miwili toka iwekwe hapa. Lakini kwa sababu inalimiwa ndani ya mahindi, inapata mwanga wa kutosha, inakuwa sana. Kwa unaweza kuona tofauti ya miti hii iliyoko nje ambayo inapata mwanga wa kutosha ukilinganisha na ile miti yetu. Miti yetu ile ni midogo kwa sababu yenyewe hailimiwi au haipati mwanga wa kutosha. Mpaka ikishakuwa inapata mwanga ndio itaanza kwenda juu kwa haraka. Lakini ukiangalia unaweza kuona tofauti kubwa. Na hii inaonyesha kwamba miti inahitaji mwanga ili ikue kwa upesi.